changanywa na manukato yalitumika na taifa la Mungu ndani ya nchi ya ahadi kuwaweka wakfu makuhani na wafalme. Mafuta hayo yalitumika pia kuvitakasa vyombo vyote vilivyotumika katika mambo matakatifu. Tunaweza kusoma kutoka katika kitabu cha Kutoka sura ya 30 aya ya 22 hadi aya ya 33 kupata maelezo hayo ya neno la Mungu. Sasa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume na lenye makao makuu Roma ndilo taifa jipya la Mungu. Ni taifa jipya la Mungu lililoasisiwa na Yesu wa Nazareti, Kristo, ambaye alipopakwa mafuta ya furaha na Roho Mtakatifu siku ya ubatizo wake, ndipo alipofanyika kuwa Kristo, sio tena Yesu wa Nazareti, bali Kristo, Papa wa Bwana. Kumbe sasa taifa jipya la Mungu lililoasisiwa na Kristo kutumia mafuta ya Krisma takatifu katika maadhimisho ya sakramenti zake. Ndio maana Baba Askofu katika mafundisho yake alitukumbusha kwamba haya mafuta ndio hayo mafuta yanayohalalisha maadhimisho kwa namna moja au nyingine ya sakramenti za kanisa, na sio mafuta mengine. Alipokuwa anasema mafuta mengine, alikuwa na maana yale ambayo wengine huwa wanayanyaga, huwa wanaitwa kukanyaga, na wengine wanayakimbilia hayo. Sasa sijui wanapapa wapi hayo. Sasa hapa tunaongea juu ya mafuta ambayo yanatumika kama ifuatavyo katika sakramenti haya mafuta ya Kristo Mtakatifu. Kwanza kabisa katika sakramenti ya ubatizo, ambapo mbatizwa baada ya kuwa ameshapakwa yale mafuta ya wakati mbele, sasa kupakwa Krisma takatifu utosini. Kwa kupakwa huko, huyo mbatizwa huungana na Kristo ambaye ndiye mpapa wa Bwana na hufanyika kuwa raia wa taifa la Mungu, yani kanisa, ili aendelee kuwa kiungo cha Kristo, kuhani, nabii na mfalme mpaka atakapofikia uzima wa milele. Katika sakramenti ya ubatizo, Krisma takatifu ni alama inayoonyesha kuwa Mkristo amebatizwa na kuingizwa katika fungo la Pasaka. Kila Mkristo kwa hiyo, kwa mujibu wa ubatizo huo, ni mpakwa wa Bwana anayeshiriki ukuhani wa kifalme na wa kinabii. Kwa hiyo wewe Mkristo tayari ni mpakwa wa Bwana. Huna sababu ya kuhangaika kwenda huku na kule kutafuta upako. Upako hakuna maana. Katika kanisa Katoliki hakuna neno upako. Sasa tulishapakwa mafuta haya ya Krisma katika ubatizo, tena pale utosini ambapo panaonyesha uhai wenyewe. Mafuta haya pia hutumika wakati wa adhimisho wa sakramenti ya kipaimara, ambapo Mkristo hupakwa Krisma takatifu katika paji la uso. Kwa kupakwa huko, Mkristo hupokea muhuri kwa paji la Roho Mtakatifu na kuimarishwa katika imani. Kwa mujibu wa kupakwa mafuta katika sakramenti ya kipaimara, kila Mkristo anaimarishwa ndani yake, anaimarishiwa mapaji ya Roho Mtakatifu ambayo ni hekima, akili, shauri, nguvu, elimu, ibada na katika sakramenti ya daraja takatifu, ambapo mapadre hupakwa Krisma takatifu katika viganja vya mikono ili kufanya kazi ya kuwatakatifuza watu na kumtolea Mungu dhabihu hizo zilizoletwa na waamini. Kumbe maaskofu humiminiwa Krisma takatifu kichwani, ambacho ni kielezo cha utimilifu wa daraja takatifu.
Kwa kupakwa huko, maaskofu na mapadri huitwa wapakwa wa Bwana kwa maisha yao yote, sio tu kwa mujibu wa sakramenti ya ubatizo, bali hasa kwa kushiriki ukuhani wa Kristo kwa mujibu wa sakramenti ya daraja takatifu. Hapo ndio tunaelewa kwamba kumbe wahudumu wa sakramenti za kitubio, Ekaristi Takatifu, mpako mtakatifu wa wagonjwa na ndoa takatifu ni wapakwa wa mafuta ya Bwana. Mafuta haya pia katika taifa jipya la Mungu, yaani kanisa, kuyatumia katika kutabarua altare na makanisa. Kwa hiyo katika kila jimbo kawaida na makanisa yaliyotabarukiwa, mengine altare tu, mengine altare na kanisa zima kama kanisa hili. Maana lina mishumaa hapo 12. Kwa kanisa na mali na mishumaa 12, ujue hilo limetabarukiwa. Tabarukiwa maana yake kuwekwa watu ambao kanisa hilo halitakiwi kutumika tena kwa matumizi mengine yoyote, kwa ajili ya maadhimisho tu, ikitabarukiwa. Kwa hiyo hata ikitokea tetemeko la ardhi, matofali yake yote yaliyobomoka huwa kuhifadhiwa, kwa sababu kanisa limetabarukiwa. Sasa wote tusimame ili mwaliko wa Baba Askofu yeye na mapadri waweke wakfu mafuta haya yawe Kristo matakatifu tayari, yatakuwa tayari kwa ajili ya maadhimisho ya ubatizo, kipaimara, daraja takatifu katika ngazi ya upadre na uaskofu, na hata kwa ajili ya kutabaruka altare na makanisa. Ndugu zangu, tumwombe Mungu Baba Mwenyezi ayabariki na kuyatakasa mafuta haya, ili wale watakaopakwa nayo mwilini wageuke rohoni na wastahili kupata wokovu wa milele. Mungu, ndiwe uliyefanya sakramenti na kutupatia uzima. Tunakushukuru kwa wema wako usio na mfano. Katika Agano la Kale ulifumba nguvu za kutakasa ya mafuta haya matakatifu, na ulipowadia utimilifu wa wakati ulifumbua siri hiyo katika maisha ya mwanao mpenzi. Maana mwanao Bwana wetu Yesu Kristo alikomboa kizazi cha binadamu kwa kuteswa, kufa na kufufuka kwake. Kisha akamtuma Roho Mtakatifu alijaze kanisa lako na kulineemesha kwa namna ya ajabu kwa mapaji yake, kusudi litimize ulimwenguni kazi yako ya ukombozi. Tangu hapo unawagawia watu neema zako tele kwa fumbo takatifu la Kristo, na wanao waliozaliwa mara ya pili
kazi yake ya kinabii, kikuhani na ya kifalme. Kwa hiyo tunakuomba Bwana, kwa nguvu ya neema yako ufanye mchanganyiko huu wa mafuta na manukato uwe kwetu ishara ya baraka yako. Uwashushie kwa wingi mapaji ya Roho Mtakatifu ndugu zetu watakaopakwa mafuta haya, mahali au vitu vitakavyopakwa mafuta haya vitoe nuru ya utakatifu. Sasa tunakuomba Bwana, kwa fumbo la mafuta haya ulikuwa